Unajua hawa ni wa urban, kuna wanamuziki wengine wa hapa Embu wameshikana na Ukambani hapa Tala, wanaimba hizi ngoma za band. So nitawa represent. Ngoja. Kae, kawe. Kuanzia yolo, yolo vio. Hii naanza na climax bana. Mbaki yasa mitamikweba. Utaanza nini? Ona nebuta kazi bibi yako anashinda kwangu. Ona nebuta jobu bibi yako anashinda kwangu. Akini tambebi akisema mene mo handsam. Akini tazubu akisema mene mo handsam. Robi kule! Mbasi wangu ni matope na bibi yake muanyaji mami. Kazi kwao ni kimbao na mujala ni kindoko na tipulo. Asante sana. Simunipigie makofi bwana. Unajua hii usanii kimekataa, niko na mambo mingi nimejipanga maisee.